Ndugu mwanajumuiya mwenzetu, sisi kama wakina mama wa kikundi cha maendeleo cha wanawake wa Balbriggan, yaani Balbriggan Women's Development Group, tunajua kwamba tupo katika wakati mgumu sana kutokana na virusi vya corona. Kwa sababu Kiingereza sio lugha yetu ya kwanza, baadhi yetu hatuelewi ujumbe kutoka serikalini unaohusu virusi vya corona. Virusi vya corona ni ugonjwa mbaya sana unaoathiri mapafu na unasambaa kwa haraka. Serikali imesema tunaweza kupunguza kusambaa kwa virusi vya corona kwa kufanya yafuatayo: kukaa nyumbani kama hauendi kununua chakula au dawa, kuosha mikono yako mara kwa mara kwa sabuni kwa sekunde 20, na kusafisha sehemu zote majumbani mwetu kwa kutumia kifukusi. Kujitenga na jamii, hakikisha unakuwa futi, unakuwa umbali wa futi 6 na watu wapo nje. Dalili zinazojulikana za corona ni homa kali, kikohozi na ugumu wa kupumua. Kama una dalili zozote katika hizi, unahitaji kujitenga mwenyewe haraka. Kujitenga mwenyewe kunamaanisha kubakia nyumbani peke yako katika chumba chenye dirisha, na epuka kabisa kukutana na watu, hata wale unaoishi nao. Tumia tishu kukohoa ama kupenga, kisha tupa tishu mara moja katika debe la taka, na kisha osha mikono yako vizuri kwa sabuni. Usitumie taulo, sahani au kikombe kimoja na watu unaoishi nao. Hakikisha unaosha vyombo vyako tofauti na vya wengine kwa kutumia maji moto baada ya matumizi. Kama ikiwezekana, usitumie choo na bafu pamoja na wengine nyumbani kwenu. Kama ni lazima kutumia bafu pamoja na wengine, uwe wa mwisho kutumia na kisha safisha vizuri. Watu unaoishi nao pia itabidi wabakie nyumbani. Dalili zako zikizidi kuwa mbaya, piga simu mara moja kwa mganga mkuu na watakuelekeza nini cha kufanya. Usiwatembelee.